Karibu tena kwenye channel yetu. Leo nitakufundisha jinsi ya kuweza kutengeneza group la WhatsApp na kuweza kuweka settings mbalimbali ambazo ni muhimu kwa ajili ya group hiyo ambayo utaitengeneza. Kama wewe ni mpya katika YouTube channel yangu, ningeomba usubscribe YouTube channel yangu ili usiweze kupitwa na tutorial nyingine muhimu kama hii ya leo. So jinsi ya kutengeneza group ya WhatsApp, kitu cha kwanza cha kuweza kufanya ni kufungua application yako ya WhatsApp. Baada ya hapo utakuja katika sehemu ya chat, hakikisha upo hapa. Kama uko katika sehemu nyingine kama ni community ama update, basi hakikisha upo katika chat na click dot tatu hizi. Baada ya hapo utashuka options kama hizi ambazo unaziona katika screen ya kwangu hapa. Utaklik katika hii ya kwanza imeandikwa new group na itafunguka. Ili kuweza kutengeneza group utatakiwa kwanza uwe na wale wafuatiliaji wa hilo group angalau member mmoja. Okay? Kwa hiyo hapo utakwenda kuadd member mmoja ama zaidi ya mmoja kama tayari upo nao. So utaklik katika hizo namba zako. Mfano mimi nitamwadi huyu, nitasearch hapa. Nitamwadi na huyu. Okay, then nitaenda kwa kuklik alama hii ya green. Baada ya hapo utaandika jina la hiyo group yako ya WhatsApp ambayo unaitengeneza. Mfano mimi nitaandika jina la group yangu mapishi nyumbani. Na baada ya hapo una uwezo wa kuklik katika hii icon ambao una uwezo wa kuupload picha kwa ajili ya hiyo WhatsApp group yako. Kwa mfano mimi nitaklik, naona huku chini imekuja camera, gallery, emoji, search web. Utachagua unahitaji kuweka picha aina gani. Kama ipo katika gallery utaingia hapa katika gallery na utakuja huku utaifuata picha yako ilipo. Kwa sasa mimi sipo na picha ambayo ya kuweka, lakini nitachagua yoyote. Nitachukua hii hapa. Okay? Utaiweka vizuri picha yako ili iweze kuonekana vizuri katika profile. Na baada ya hapo tayari utakuwa umeweka picha na kuandika jina la hilo group. Kisha hapa kuna baadhi ya setting kadhaa. Kuna disappearing message, kama unahitaji kuweka message ziweze kudisappear baada ya masaa kadhaa, hizo ambazo utakuwa unatuma katika group yako ya WhatsApp, basi una uwezo wa kuklik hapa. Lakini ni setting ambayo haitumiki sana. Lakini pia kuna group permission, una uwezo wa kuklik ukapelekwa huko katika setting ya WhatsApp group yako. Kuna vitu ambavyo hapa unaweza kuviset. Kwa mfano hii sehemu ya juu ni members can. Yaani wale members wako watakuwa na uwezo wa kufanya vitu hivi. Umeona? Wale ambao wanafuatilia group yako pia watakuwa na uwezo wa kufanya hivyo. Kuedit group setting, watakuwa na uwezo wa kuedit. Kwa mfano watakuwa na uwezo wa kubadilisha jina, icon, description. Kama unahitaji waweze kufanya hivyo, unaacha hivyo hivyo. Kama hauhitaji, unazima. Lakini pia kusend message, kama unahitaji group yako ya WhatsApp pia na watu waweze kutuma message, utaweza kuacha hivi hivi. Lakini kama hauhitaji, unahitaji wewe tu admin ndio ambaye utume message, basi utazima hii na wewe tu ndio ambao utakuwa na uwezo wa kutuma message. Lakini kwa sasa wacha tuweze kuacha on. Na baada ya hapo kuna hii sehemu ya kuadd other members. Kwa hiyo mtu mwingine atakuwa na uwezo wa kuadd mtu mwingine ndani ya group yako. Kama unahitaji hivyo utaacha hivi hivi. Kama hauhitaji aweze uadi wewe tu admin, basi utazima. Okay, lakini sisi wacha tuache hivi hivi, hata yule members katika group letu, yule mtu ambaye atajoin aweze na kumuunganisha na mtu mwingine. Lakini huku chini kuna admins can. Hii setting hii atakuwa na uwezo wa kufanya admin tu, ku approve new member. Kama unahitaji new members akiwa added uweze kumapprove kabla ya kuingia katika group yako, unaweza kukawasha hapa. Okay, hata kama yule member akimwadi member mwenziwe, basi lazima wewe admin uweze kuapprove ili aweze kuingia katika group. So baada ya setting hizi fupi, unaweza ukarudi nyuma kwa kuklik huku juu kabisa katika kiaro cha back. Na hizi setting unaweza kuzifanya hata baadaye baada ya kutengeneza group lako hili. Then baada ya hapo utaklik hii alama ya right ya rangi ya kijani huku chini kabisa. Na tayari group yako itakuwa umetengeneza kama hivi ambavyo unaona. Inaonekana hivi kwa mara ya kwanza. Na hapa kuna vitu kadhaa ambavyo unaweza ukavifanya ama unaweza ukaweka setting tofauti tofauti. Kwa mfano unaweza kuja hapa katika group info, ukaja huku katika setting ya WhatsApp group yako, huku ukaona members, una uwezo wa kuadd member mwingine kwa kuklik hapa add members. Na ukaenda kutafuta members ambao unahitaji kumadd, na ukaweza kumselect na ukaadd.
ama unaweza kumtumia mtu linki, invite link, ukasend link kwa WhatsApp, ama ukakopi hii linki na ukamtumia mtu akaweza kuclick na kujoin, au kuweka katika group zako za Facebook na watu wakawa wana click na kuja moja kwa moja katika group yako ya WhatsApp. Pia una uwezo wa kutengeneza QR code. Kuna setting nyingi tu, lakini ukiachilia hapo, hizi setting nyingine tutakuwa tunakuja kuziangalia moja baada ya nyingine katika video ambazo zitafuata. So endelea kufuatilia YouTube channel yangu ili usiweze kupitwa na tutorial kama hizi. Na hapa una uwezo wa kuadd group description. Group description ni yale maelezo ambayo yanahusiana na hiyo group yako. Je, group yako inafanya kitu gani hasa? Unaweza kuielezea hapa ili yule members atakaingia aweze kuona description na kuelewa hili group linahusiana na nini. Kwa mfano mimi nitaandika kwa ufupi tu hapa, karibu tujifunze mapishi. Okay, simple kama hivi tu, lakini una uwezo wa kuweka description refu kidogo ili wapate maelezo ya kutosha. So unaona imebadilika, karibu tujifunze mapishi. Then baada ya hapo kuna issue za notification, kuna media visibility, tutakuja kuviangalia siku baada ya siku, kipengele kimoja kwenda kingine. Add members, watu katika group yako, ndio hivyo unaweza kuclick hapa add, ukaenda uka-add member mwingine ambaye namba yake upo nayo katika WhatsApp yako, na vitu kama hivyo. Then baada ya hapo una uwezo pia wa kuclick hapa add members, uka-add kama kule tulivyoona. Unaweza kutype hapa ukaweka karibuni sana katika group yako. Kwa hiyo hapo utakuwa tayari umeweza kutengeneza WhatsApp group kwa mara ya kwanza katika WhatsApp application yako. Ni rahisi sana kama hivi ambavyo umeona. Naomba kama kuna sehemu yoyote umekwama, unaambia katika sehemu ya comment hapo. Natumai video hii itakuwa na msaada kwako. Endelea kufuatilia kwa kusubscribe YouTube channel yetu, na vile vile like video hii, na usikose video ambayo inafuata, tutakuja kujifunza kitu kingine. Asante sana.